Salamu alaikum, karibuni Abudia's kitchen. Leo nataka kuonesha jinsi ya kutengeneza kava ya sambusa. Hii ni unga, kachapati nimekanda dakika 10 iliyopita ndio nimeikanda. Sasa wacha ni waonesha sasa vile ina tengenezwa. Nimekanda na kachumvi kidogo. Alafu mafuta kijiko ya chai kidogo. Alafu unga ni kikombe moja. Sasa ndio hiyo imekuwa nzuri. Taja ni waonyeshe vile inatayarishwa. Se me quede ahí yo. Aquí viene. Y me toca la camiseta. Nasukua kidogo na mafuta karai kabla hujawekelea juu, kwa sababu itashikiria kama utafanya hivyo. Ndio chingine kishe.
jinsi moto haifai kuiva. Pasha tu moto. Ndauze sasa. Mafuta mingi kidogo. Kuna pande pata hiyo. Nafanya hivi ili sishikane. Jashikana kwa sababu nimeweka mafuta katikati. Ndio. Kasukua pamoja alafu ndio. Kapika. Ndio sasa. Mshakuwa. Mshakuwa hivi. Gam na kuroga unga kidogo alafu na ndio tatu nishikanisha hivi hapa alafu naweka hapa sambusa yako nyama nini alafu na weka hapa gam pia ndio unarudisha hivi. Kwa hivyo tumemaliza. Ndio hiyo kava yetu ya sambusa ndio imekuwa tayari. Msisahau kusubscribe na kulike channel ya Abudia's Kitchen. Kwa herini. Kwa herini. Assalamu alaikum.